Kibwe Online TV iliweza kujipatia taarifa mbalimbali kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Iliweza kupata taarifa zetu, tafadhali gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Sisi Kibwe Online TV tupo kwa ajili yenu ili kuweza kuhakikisha kwamba mnapata taarifa zote kwa haraka zaidi. Asanteni.